Ama kwa hakika ya mgambo ikilia, bila shaka kuna jambo mtazamaji. Kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba taarifa zetu za upeo wa TV47 zinawananga sasa hivi. Popote ulipo, natumai kwa Jumatatu yako imekwendea vema. Hujambo na karibu. Kapu letu la habari limejaa taarifa kemkem, lakini kwanza kabisa tupate yaliyomo. Wahudumu wa afya kote nchini waandamana baada ya katibu mkuu wa chama cha kitaifa cha madaktari Kenya kujeruhiwa wiki jana. Chama cha wanasheria cha Kenya LSK kimepanga kushtaki mamlaka ya mapato ya Kenya KRA kwa kukaza kodi ya nyumba za bei nafuu kinyume cha sheria. Have continued to deduct and remit to the Kenya Revenue Authority the housing levy. Rais wa shirika hilo Faith Odhiambo akilaumu KRA kwa kile alichokitaja kama kuwatenga wafanyakazi katika sekta zisizo rasmi. Na Rais William Ruto atia saini mswada wa ruzuku ya ziada kwa serikali za kaunti katika ikulu ya Nairobi. We support our counties. Close to 29 billion shillings will be made available by this piece of legislation that has now become law. Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji. Ni yenye wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Na kamishna mkuu wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini sasa anakabiliwa na mashtaka ya kudharau mahakama kutoka kwa chama cha wanasheria nchini LSK, na ambacho kinadai kuwa mamlaka hiyo inawakata Wakenya ushuru wa nyumba kinyume cha sheria. LSK sasa inasema uamuzi huo ni kufuatia pendekezo la mwanasheria mkuu Justin Muturi, ambaye alidai hakuna msingi wa kisheria wa KRA kuendelea kukusanya ushuru wa nyumba kutoka kwa Wakenya. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mike Kagwongo, rais anayeondoka wa LSK Eric Theuri anasema barua ya KRA ya kutaka ushauri kutoka kwa mwanasheria mkuu haikufaa kuandikwa kamwe. Kikijibu maagizo ya mahakama ya kutaka kusitishwa kwa makato ya ushuru wa nyumba, chama cha wanasheria nchini LSK sasa kimetishia kuchukua hatua za kisheria dhidi ya kamishna mkuu wa KRA Humphrey Watanga na wafanyikazi wote wa uhasibu wa KRA. Rais mteule wa LSK Faith Odhiambo amesema kuwa KRA na mamlaka zingine za serikali zilikosa uhalali wa kisheria wa kukatwa kwa pesa hizo kutoka kwa wafanyikazi, akitoa wito kwa Wakenya ambao wanaweza kuwa waathiriwa wa kujitolea kujitokeza mbele ya LSK. It has come to our attention that the Kenya Revenue Authority and other government agency have, despite the declaration of Section 84 as being unconstitutional, have continued to deduct and remit to the Kenya Revenue Authority the housing levy. LSK sasa imeomba kwamba wafanyikazi wote ambao wamekatwa mishahara watoe hesabu zao za mishahara katika juhudi za kurahisisha mchakato wa maombi ya kurejeshewa makato hayo. There is no legal basis to deduct the housing levy, and this action amounts to contempt of court and arbitrary imposition of tax. Rais wa LSK anayeondoka Eric Theuri amesema tangazo la chama hicho linafuatia pendekezo la mwanasheria mkuu Justin Muturi, ambaye alidai kuwa hakuna msingi wa kisheria wa KRA kuendelea kukusanya ushuru wa nyumba kutoka kwa Wakenya. Irrespective of the advice that the Attorney General has given, it is every person has a right to comply with court decisions. Muturi alikuwa akijibu barua ambayo Watanga alituma mnamo Februari 12 akiomba ufafanuzi kuhusu msimamo wa serikali kuhusu swala hilo. Kulingana na Theuri, barua ya KRA ya kutaka ushauri haikuwa ya lazima na haikuwa na nia njema. That is something that is known to every other Kenyan, and we want to say that that advisory, the seeking of that advisory was in itself a misadventure and mischief on the part of KRA. LSK imesema kudorora kwa sheria na utaratibu wake kutatokana na ukiukaji wa maagizo ya mahakama usipodhibitiwa, na hivyo kukumbusha serikali kuhusu wajibu wake wa kuzingatia na kulinda utawala wa sheria. Mike Kagwongo, TV47, Nairobi.
Asante sana Mike Kagwongo kwa taarifa hiyo. Na Rais William Ruto hii leo ametia saini mswada wa ruzuku za ziada kwa serikali za kaunti. Rais amesema kuwa serikali ya kitaifa itaendelea kukusanya rasilimali ili kusaidia serikali za kaunti na kuwa amejitolea kuhakikisha shughuli katika kaunti zinaendeshwa vyema, huku akiwasifu magavana ambao wanaendelea kupanua vyanzo vya mapato yao ili kusaidia utoaji wa huduma kwa wananchi. Pia alifichua kuwa gharama ya kuagiza mafuta ya kupikia kutoka katika nchi za nje inazidi bilioni 1, akiongeza kuwa lengo la kuwapa wakulima mbegu za alizeti mwaka jana ni kupunguza nusu ya uagizaji wa mafuta ya kupikia kutoka mataifa ya nje katika miaka 3 baadaye, na hatimaye kukomesha kabisa uagizaji wa zao la alizeti ndani ya miaka 5 ijayo. Now we have resources that will support our counties. Close to 29 billion shillings will be made available by this piece of legislation that has now become law. It will support our counties to discharge their mandate, which is very clear in our constitution. And because the counties are carrying out mandate assigned to them by the constitution, and it is our responsibility to mobilize resources and support the counties. I must say that we continuously are working towards making sure that whenever we have resources, it is shared between the 2 levels of government equitably, so that every level of government can discharge their responsibilities. We provided seeds for sunflower, because edible oil is one of the big tickets that is consuming our foreign exchange. And it is our plan to reduce the purchase of edible oil, where we spend close to $1 billion every year. We want to reduce that to 50% in the next 3 years, and in 5 years to eliminate completely the importation of edible oil into Kenya. Mtazamaji, sasa tuelekee hadi Mwingi ambapo polisi katika eneo la Mwingi Central wanajaribu kufichua kitendawili ambapo mwanaume kutoka kijiji cha Kianzani katika eneo la Kairungo Mwingi Central alimkata kichwa mkewe na binamuye na kukimbia navyo. Hata hivyo, mwanaume huyo alipatikana na kuuawa na kundi la watu wenye hasira kilomita 20 kutoka kwenye eneo la tukio baada ya kuongoza kikundi hicho hadi alipoficha kichwa cha marehemu. Naitwa Mheshimiwa Anthony Neymar, representing the great people of Kioma-Kiethani ward. Na siku ya leo nataka kusema kwamba tumehuzunika sana kama ward yangu ya Kioma-Kiethani ward juu ya yale yalitendeka jana usiku. Kuna kijana ambaye kwa majina yake anaitwa Peter Musili ambaye aliweza kufahamia mama anaitwa Margaret kabisa John eneo ya Kianziani. Kwa nini? Kwa sababu kuna siku nyingine alitaka kunisomea nyumba na akakoya akaniitisha pole na nikamsamehe. Sijui kwa nini anaomba nini. Sisi walipokuja walibeba mwili, lakini baadaye nikaambia wananchi tuendelee na kutafuta huyo mtu kwa sababu alikuwa amejitokeza kwa wingi. Na kwa bahati mzuri aliacha mfuko yake ikiwa na KRA pin yake pale, ndio ilituwezesha kumtambua tukajua ni nani, na hiyo KRA pin ilituonyesha kana. Na serikali imeapa kutekeleza uamuzi wa mahakama ya juu ya kuwaondoa watu wanaoishi kwenye ardhi ya idara ya magereza mjini Kitale, huku waziri wa ardhi Alice Wahome akiwaonya vikali maafisa wa tume ya ardhi wanaodaiwa kushirikiana na wananchi katika kughushi stakabadhi za umiliki wa ardhi nchini. Mwanahabari wetu Isaac Famba ameandaa taarifa ifuatayo. Huenda mambo yakazidi kuwa magumu kwa watu wanaoishi kwenye ardhi inayodaiwa kuwa ya idara ya magereza mjini Kitale. Hii ni baada ya serikali kuonekana kuzidisha uwezo wake wa kurejesha ardhi zote zilizonyakuliwa na watu binafsi. Akizungumza hii leo alipofanya ukaguzi kwenye ardhi hiyo yenye ukubwa wa ekari 2700, waziri wa ardhi Alice Wahome
Amesema serikali itaendeleza mpango wake wa kuondoa watu wote wanaoishi kwenye ardhi inayodaiwa kuwa serikali chini ya idara ya magereza. The High Court has pronounced itself and declared any other person other than prisons illegal occupant of that land. So we'll be implementing or executing the judgment in the way the court say is executing that judgment. Aidha, wizara hiyo imetoa tahadhari kali kwa maafisa wanaoshukiwa kushirikiana na wananchi katika kugushi stakabadhi za umiliki wa ardhi kwenye wizara yake. We are closely monitoring and all heads of departments and heads of our registries are on notice, they are on caution that they must exercise extreme due diligence before issuing any title. A mistake can occur which you can explain. The law allows us to rectify when it's a mistake. But when you want to be involved in a process to pass over title that shouldn't be issued, deliberately so, our officers will not be safe. Hata hivyo, serikali imeomba kuzingatia utu kwenye mpango huo na kuwapa watu nafasi ya kujieleza, ikiwemo kuwajali watu wenye kipato cha chini wanaoishi kwenye ardhi hiyo. Kuna wale wamenunua hii shamba mara ya 5, ya 6, ya 7. So I think the government is also going to listen to that. Sawa. So that we ensure that watu wasiumie. And I thank the president because he sent here the minister na wale ma PSS for them to come and see exactly what is happening here. Isaac Famba, TV47, nikiwa kaunti ya Trans Nzoia. Na serikali kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani hatimaye imezindua rasmi mpango wa usalama mipakani mwa taifa unaojumuisha vipengele kadhaa muhimu vya usimamizi wa mipaka. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Raymond Omolo amesema mtaala huo utaangazia ugumu wa usalama wa mipaka ukichunguza masharti muhimu, maslahi ya kitaifa na uhusiano wao na uhuru wa kitaifa. Now, the curriculum and the program that we have launched is basically part of why it has been upgraded or updated, is to respond to the realities of the challenges on border management and control that continues to change from time to time in terms of complexity, but also to encourage working together across the various agencies within government internally, but also regionally, because we have border points with our neighbors in Tanzania, Uganda, Ethiopia, Somalia. So it takes care of all those so that as we make it possible for people to move in and out, for trade to flourish, we are also alive to the challenges on security, so that then we continue to keep the country safe. This is the whole of government approach that we want to see continue to be applied across, because this is clearly a good benchmark. We also wish to underscore that the Kenya School of Government is committed to continue development of bespoke programs in the security sector to address the emerging complex security threats in the Kenya and the region. Tusanzuke hadi mjini Eldoret sasa, na ambapo wafanya biashara katika mji huo wanakadiria hasara ya mamilioni baada ya maafisa wanaodaiwa kuwa wa kaunti kutekeleza ubomoaji wa ardhi kwa madai ya kuwa ni mali ya kaunti, kipande ambapo soko jipya linapaswa kujengwa. Wamedai kwamba hawakupewa notisi ya kuondoka katika ardhi hiyo, huku wakilalamikia mali yao iliyoporwa na wananchi wakati tingatinga lilipokuwa likibomoa maduka yao. Aidha, wameiomba serikali ya Kenya Kwanza kuingilia kati. Ningetaka kuambia viongozi wetu, mnapokuja kwetu, mnakuja kwa unyenyekevu tukiwapea kura. Alafu ile maisha yetu tunakanga nayo mnakuja kuharibu. So mimi ningeomba ya kwamba nchi hii iko na sheria, na sheria hakuna mwenye ako juu ya sheria. Vitu iende kwa utaratibu ndio kila mtu apate haki yake na tuishi kwa amani. Kuchukua mali ya mtu ukenda nayo ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu, utakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu. Mimi yangu sikuwa nimejenga, iko tu na wall. Nikauliza, mumepeana notice? Kwa sababu mimi mwenyewe jina iko kwa mzee wangu ambaye alifariki, anaitwa Chomba, na sijapata notice mimi mwenyewe. Hii ni hasara
Tumetumia milioni karibu 13 kununua hiyo ploti. Ile mali imeharibiwa ni kama 25 milioni. Na katika taarifa nyingine mtazamaji, ni kwamba familia moja huko Nakuru inawatafuta ndugu zao wawili ambao walipotea miaka miwili iliyopita. Ndugu hao wawili, Vincent Motari mwenye umri wa miaka 26 na Alfred Omboto mwenye umri wa miaka 35, wanadaiwa kutekwa nyara kutoka kwenye nyumba yao ya kupangisha katika kituo cha biashara cha Kiondoo huko Lanet na watu wasiojulikana. Familia hiyo inasema kuwa tangu wakati huo hawajapata kuonekana wala kusikia ni wapi walipo. Chiche Josephine na maelezo zaidi. Imekuwa ni miaka miwili ya mateso tangu janga lilipoiandama familia ya mzee Maxwell Makone katika kaunti ya Nakuru. Sasa hiyo watoto yangu ninatafuta, ninachoka. Nikakuja nikaenda Nakuru kwa TCA. Hiyo mtu saa ile tulienda na watoto yangu wote anatuambia ati tutawakamata niwaweke ndani. Hiyo mtu akatupunguza kama umbwa. Kilio cha huzuni kimekuwa ni kawaida hapa kwa familia inayosema kwamba Machi 10 mwaka 2022 itabaki milele kuwa katika kumbukumbu zao. Hatujui watoto wetu walipotea aje, walibebwa aje, wakaenda aje, hatujui na hatuelewi. Vincent Motari mwenye umri wa miaka 26 na Alfred Omboto mwenye umri wa miaka 35 walitoweka kupitia hali tatanishi miaka miwili iliyopita. Mimi nasikia wengine wanapotea kama wanapotea ni mwana hiyo wanapatikana kama iko maiti ama wanaisaletwa. Hawa wangu ni simo wanawekwa ama waliwekwa wapi? Na serikali ndio inabachukua kutoka hapa Nakuru. Hatujui kama wako uhai ama wamekufa, hatujui. Kulingana na familia, ndugu hao wawili wanadaiwa kuchukuliwa kutoka kwa nyumba yao ya kupangisha katika kituo cha biashara cha Kiondoo huko Lanet na watu wasiojulikana, na tangu wakati huo hawajapata kuonekana wala kusikika ni wapi walipo. Watoto hapa mmoja alikuwa anakaa hapa Nakuru wa Kiondoo, alikuwa anafanya kazi ya mchengo. Na ndugu yake akatoka hapa nyumbani akaenda kumsalamia huko. Arau wakapotea kutoka siku hiyo, walipotea hapo. Watu fulani wakakuja, ni gari ya serikali. Na mmoja huyu alikuwa anakaa Raneti hapa, alikuwa na bibi yake. Siku ya kutoweka kwao, Motari ambaye ndiye ndugu mdogo alikuwa amekwenda kumtembelea kaka yake Omboto, na tangu wakati huo familia haijapata msaada au habari kuhusu ndugu hao wawili. Tulipochunguza hiyo maneno, msichana na landlord kushikwa kupelekwa ndani, msichana akafunguliwa saa 5 ya usiku. Timu ya uchunguzi iliyokuwa ikishughulikia swala hilo imekosolewa na familia hiyo, sasa ikimwomba waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kubadilisha timu ya uchunguzi na kuanzisha uchunguzi huo upya. Tunaomba Kindiki, hawa wenye wanafuatilia kesi yetu waondolewe, hiyo kesi yetu hiyo ifuatwe na askari wengine wenye Kindiki atatutumia kutoka headquarter. Familia hiyo ina matumaini kwamba siku moja watapata ndugu zao, aidha wakiwa maiti au wakiwa hai. Serikali tu kama inaweka watoto yangu, banipe tu watoto yangu, bali bareta hata usiku, wabatuwe tu asubuhi ni bakute. Chichi Josephine, TV47. Ni matumaini yetu kwamba familia hiyo itapata kuungana na wana wao hivi karibuni. Na serikali ya Haiti ilitangaza hali ya dharura ya saa 72 Jumapili baada ya makundi yenye silaha kuvamia gereza kuu la Port-au-Prince. Angalau watu 12 waliuawa na takriban wengine wafungwa 3,700 wakatoroka wakati wa kuvunja gereza hilo. Viongozi wa magenge hayo wanasema kuwa wanataka kumshawishi Waziri Mkuu Ariel Henry ambaye alikuwa safarini nje ya nchi hiyo kujiuzulu. Haya yanajiri siku chache tu baada ya serikali hiyo na serikali ya Kenya kutia saini makubaliano yatakayowapeleka askari wa Kenya 1,000 nchini humo ili kurejesha hali ya utulivu.
Na wahudumu wa afya nchini wametoa notisi ya siku 7 kabla ya kugoma. Madaktari hao kupitia kwa naibu katibu mkuu wa KMPDU Dennis Miskela walisema kuwa kufuatia ilani hiyo ya siku 7, madaktari hao watasusia kwenda kazini kuanzia Jumapili Machi 9 iwapo serikali itashindwa kushughulikia masuala yanayowakera. Chichi Josephine na maelezo zaidi. Muungano wa wanafamasia na madaktari wa meno nchini Kenya umetoa notisi ya siku 7 kabla ya kushiriki katika mgomo wa kitaifa, hatua ambayo huenda ikalemaza sekta ya afya. Katika notisi hiyo, wahudumu hao walisisitiza kwamba hawatarejea kazini hadi pale serikali itakapotimiza matakwa yao 6. The claim by the Minister of Health that the Treasury has no money. Jijini Nairobi, naibu katibu mkuu wa KMPDU Dennis Miskela alidokeza kuwa kufuatia kukamilika kwa ilani hiyo ya siku 7, madaktari watagoma kwenda kazini ikiwa serikali haitakuwa imetekeleza matakwa yao. Katika kaunti ya Kisii, mwenyekiti wa KMPDU tawi la Nyanza Daktari Onyango Ndonga alidokeza kuwa kaunti ya Kisii imeshindwa kutekeleza mkataba wa makubaliano ya pamoja ambao ulikuwa umeainisha fidia ya haki, kuboreshwa kwa mazingira ya kazi na rasilimali muhimu ili kutoa huduma bora za afya kwa wakazi. Iko kitu tunaita threats and victimization ambaye hatufurahii kabisa. Wacha madaktari wafanye kazi ya kuona wagonjwa, sio kazi ya siasa, sio kazi ya kuulizwa wewe uko pande gani. Wakati huo chama cha wanasheria nchini Kenya LSK kiliungana na baadhi ya Wakenya kulaani madai ya ukatili wa polisi waliofanyiwa madaktari waliokuwa wakiandamana wiki iliyopita na kumwacha katibu mkuu wa KMPDU Davji Atela na majeraha. We demand that the Inspector General of Police and IPOA take immediate steps to hold the rogue individuals who committed this heinous attack personally liable. We note with concern that this comes against the backdrop of live bullets being used against members of the Law Society during a protest in Nakuru County last month. Miongoni mwa matakwa yao ni pamoja na kupandishwa cheo, malipo ya matibabu, matangazo ya mafunzo kazini, malipo ya ada ya shahada ya uzamili, likizo ya masomo na pensheni, masharti ambayo KMPDU inasema ni viwango vya chini mno visivyoweza kupunguzwa. Chichi Josephine, TV47. Ya mapato nchini KRA imepata pigo baada ya mahakama kuu kutangaza kuwa ajira za wasaidizi 1406 wa huduma za ushuru zilizotangazwa mnamo Septemba mwaka jana ni kinyume na sheria. Akitoa hukumu yake, Jaji William Musyoka kwenye mahakama kuu ya Bungoma alisema kuwa asilimia kubwa ya nafasi hizo zilitengewa jamii mbili tu, jambo linalokiuka ujumuishaji na usawa wa mikoa. Aidha, mahakama pia ilizuia shirika hilo kutoajiri yeyote katika nafasi yeyote hadi wafike kwenye kizingiti cha kikatiba cha kukabiliana na tofauti za kikabila na usawa wa kikanda.